Mwangaza Kawira amelaani siku ambayo alizaliwa, kwa maana amesukumwa na MCS. Hatimaye sasa hatua ya mwisho iko na Senate, lakini tunaomba Senate mkuwe na huruma kiasi, msikue na roho kama ya MCA ya watu wa Melu, ambao wakati huu Mwangaza Kawira anajiuliza mbona akazaliwa, kwa maana amekaa kwa kiti ya ugavana only 60 days, na wakati huu ameanza kustakiwa na makosa ya kutumia ofisi vibaya. Kwa hivyo tungetaka kusema roho ambayo iko na Senate itumie vizuri kuhakikisha ya kwamba Mwangaza Kawira amebaki akiwa governor. Lakini MCA, hata nyinyi tafadhali, hata heri mungepea Mwangaza Kawira angarau last chance ya mwaka mmoja, 60 days na mnamwambia aende nyumbani. Lakini tunajua Boni Harware, tunajua Boni Harware, wewe sio mgumu sana, utashughulikia mambo ya Mwangaza Kawira. Na wewe Mwangaza Kawira, hakikisha kwamba umetoa hiyo shida yako, umeenda kuweka kwa ofisi, na uambie bwana yako akae kwa nyumba. Kazi yake ni kushughulikia famili akiwa kwa nyumba. Tafadhali, give Mwangaza Kawira last chance.